Chomathuva, upande wa lugha ishara ni Meresha Owiti. Kiongozi wa ODM Raila Odinga ametangaza rasmi azma yake ya kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Raila pia ametangaza kubatilishwa kwa azimio la umoja kuwa muungano wa vuguvugu kwa jina azimio la umoja movement. Raila atatumia vuguvugu hilo kama kuendesha kampeni zake za urais kwenye kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Mwanahabari wetu Patrick Amimo anatupasha zaidi kwenye taarifa ifuatayo. Wajumbe na wafuasi wa kiongozi wa ODM Raila Odinga walijumuika katika uwanja wa michezo wa Kasarani ambako walisubiri tamko la Raila iwapo atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha urais au la. Baada ya matumbuizo na viongozi kadhaa walikuwa kuzungumza, Raila alipasua mbarika. Mwezi wa 9 baba atakuwa kwa kinyang'anyiro ya kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Kenya. Raila Odinga alizindua azimio la umoja mwezi Agosti na kufanya kampeni katika kaunti 14 alikopokea maoni ya Wakenya kuhusu matarajio yao. Baadaye, mkurugenzi wa uchaguzi wa ODM Junet Mohamed alitenga jina hilo kwa msajili wa vyama. Huku Raila Odinga akiendelea na kampeni, maadamu Raila ametangaza rasmi atagombea urais, huu hapa mpango wake. Kuanzia leo, azimio la umoja itakuwa azimio la umoja movement, na itakuwa ni mseto. It will be a coalition, azimio la umoja movement. Mwezi Machi mwaka 2018, Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walisitisha uhasama na kuafikiana kushirikiana. Naibu wa rais William Ruto na wafuasi wake walimshuku Raila. Ghafla bin vu, uhusiano kati ya Rais Kenyatta na naibu wake ulianza kudidimia. Kenya, Raila amekuwa sahiba mkuu wa Uhuru na mwenye ushawishi mkubwa serikalini. To shake the hand of his rival, I thank him. I must add here that with this reconciliation, I ask for nothing and I will never ask for anything except the opportunity to serve. Mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi alihudhuria hafla hii. Kwa sababu ya heshima baba alitupatia, alinipatia mimi binafsi na chama chetu cha KANU, ambaye alifika kwa NDC yetu, ndio nikasema lazima nijaribu juu chini nifike hapa leo. Gideon ni mojawapo wa vinara wanne kwenye muungano wa One Kenya Alliance ambao utateua mmoja wao mwakani kugombea urais kwa minajili ya kumrithi Uhuru Kenyatta. We are allied forces. Baba's gain in gaining ground is our gain. When we gain ground on our side, it is Baba's gain. Tunajua the moving target. Na hiyo target is na move, lakini itakuwa na tapata nafasi ambayo itaanza kututulia. And then, Baba, mwaga risasi zako hapo, sisi tunamwaga zetu hapo, basi tunaona mbele itakuwaje. Raila amesema hivi karibuni atazindua manifesto yake itakayotoa ruwaza ya serikali yake iwapo atachaguliwa kama rais. Patrick Amimo, KTN News. Na viongozi tofauti walihudhuria.